Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, Excellency Host Governor, and a friend of mine, Governor Lee Kinyanjui, my colleague governors who are here, all the elected leaders, members of parliament, senate, members of county assembly, and wananchi, hamjambo. God is good, and all the time. You know, the unfortunate thing of speaking towards the end is that everything that needs to be said has been said. And so I will spare you energy and I won't talk for too long, but I want to just say one thing. Everybody knows here that if there's been somebody who has been at the forefront of the support of the handshake, is Governor Minji Minji. From the beginning of the day that the hands were shaken, I was the first person to make peace. Mnasema nini mulikuwa na shida? Mimi nililia machozi. Kwa sababu nilikuwa nimesema mkubwa hawezi fanya hivyo. Mimi mnajua shida zangu. Na kule tulikuwa tumetoka. Nilikuwa hata nimepeleka His Excellency Right Honorable Kotini. Na nikaambiwa mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumpeleka. Kwa hivyo hiyo handshake, tulikuwa tumekaa mahali, nilienda nyumbani, nikasema sasa jamani, mambo imeenda namna gani. Lakini, kwa vile mkubwa alisema hiyo ndio njia, mimi nilitoka, nikaenda pia, nikafukua na handshake yangu, na nikaanza support ya handshake. Na kwa nini nilifanya hivyo? Because what we have been told is that this country is more important than any single person. This country. Na Right Honorable Raila Amolo Odinga, mkweli, kioni amesema, sijui ni nani Kenya hii yako na CV ya kupeleka nchi yetu politically towards democracy, isipokuwa ni wewe. Kutoka kitambo, when you used to talk about decentralization, some of us even didn't used to understand, especially in government, because we were in government. We didn't quite understand this decentralizing. And especially those of us who were in treasury. Kwa sababu treasury, si mnajua huko ndio ilikuwa center of power. Tulikuwa tunaona ni kama nguvu ya serikali itakuwa inafifia. But look at this country today. Devolution. All of us boast because of devolution. That was because of the Right Honorable Prime Minister. Issues that you have had, this Jumuiya ya Umoja, the Declaration of Unity, Azimio la Umoja, this is a journey we are starting that will end in August 2022. As in installing the next government. And I want to speak to the people of Mount Kenya. Because we have been speaking. Na sisi kama viongozi wa Mount Kenya, tumejipanga. Mumetuona, tukizunguka, tukisema we are putting our heads together. We want to bring our people together. And we also want to bring knowledge and the truth to the people of Mount Kenya. There is no way we will agree to go to opposition. Kuna mtu hapa anataka kwenda opposition. Nenga na mareda with the opposition. Watu wa Mount Kenya vile umesikia, sisi tumezoea kuwa ndio tuna tongoza. Sisi ndio tunakuanga kwa serikali. Na hatutakubali wakati huu tudanganywe tuende tujikute tuko opposition. Na niwaambie kwa nini? Kwa sababu mnadanganywa kuna watu. Hati mtu akitokea kwa barabara, uone crowd, unasema huyu ndio ataingia state house. Crowds tumeziona miaka ngapi? Hakuna campaign, hata mimi leo nikisema nitasimama nitoke hapa nje, nitakuwa na crowd. Lakini siku ya kura ndio zinahesabiwa, mtu anajua hakukuwa na crowd, hakukuwa na watu. Watu walikuwa tu hapo wanafanya nini?
wanakula, wako biashara wengine. Sindio? Kwa sababu, lazima uone Kenya in the context of elections. We cannot have, and I said this the other day, dividing Mount Kenya in the guise of trying to convince them or cheat them that they will be in government when we know very well it is not possible. Kwa sababu kiangalia upande wa Nyanza, iko locked. Iko locked ama iko locked. Ukienda upande wa Western, pia